Hii ni sehemu nyingine, na hapa tumelenga kuwachukua watu ambao wanatumia simu. Kama tulivyoahidi, tutaingia sasa hivi, tutachukua simu, AI na vitu kibao. Tuangalie ulimwengu unavyoenda, tu control. Njoo tuicheze simu siku ya leo, na tupo katika program ya YouTube. Okay, mimi nitaandika hapo kwa mfano, nitafungua video yote. Mimi nimefungua video hapo. Kwa mfano, tunaanza na trick ya kwanza. Kwa mfano, mimi hapa sasa hivi ninasoma, lakini hapa chini angalia kuna ujamaa kaika picha yake. Ah, sijapenda. Inanitoa katika somo. Nataka niondoshe yale. Sitaki kuweka full screen katika hali hii ya kawaida, lakini picha sihitaji. Ndofanyaje? Chukua kidole chako, gusa ile eneo kama karibu na comment au hiyo sehemu ya comment afu kokota chini. Hiyo video itawekwa kati kati, maana yake hamna tena kitu ambacho kitakuletea nini? Interfere au kitakuvuruga na kukutoa katika somo. Metulia eti. Sasa hiyo sio kitu. Hiyo ilikuwa tunafungua tu somo letu. Twende kwenye trick ambayo tunaikusudia. Trick gani? Mimi nasoma hivi sasa. Angalia maneno, siyaoni vizuri, nataka nione vizuri. Zoom, unajua kama YouTube inakuruhusu kuzoom. Wow. Kwa kumbe hata kama video mwalimu hajavuta, unaweza kuivuta wewe mwenyewe. Nimezoom vipi? Vidole vyako tanua kama unavyozoom picha. Kaipenda eti umeipenda. Sasa hii ilikuwa trick ya kawaida, sio ya kiprofessional. Njoo nikupe trick ambayo hutaisawa. Nini? Mimi natazama movie kwa mfano, labda natazama kitu ambacho kwa mfano mimi najifunza hapa, najifunza C programming, mambo ya lugha. Mambo ya programming. Lakini hapa mwalimu wetu ni nani? Ni mzungu. Sielewi anachokiongea. Nataka sasa nifanyaje nielewe anasema kitu gani. Yaani nataka nitafsiri movie. Hii video natafsiri vipi? Bonyeza screen, utakuta kuna sehemu umekekea, umekuwekea CC. Bonyeza hiyo sehemu ya CC. Utakuta sasa hivi Kiingereza kinaandikwa. Okay, tufanye mimi sitaki Kiingereza, mimi nataka nitafsirie kwa lugha nyingine. Angalia kwa style ambayo tumekufundisha sasa hivi, tafsiri zinakuja mbele vizuri, hata ziingii kwenye video. Kiprofessional yet. Asante. Mimi nataka tafsiri iwe labda ya Kiarabu au lugha ambayo mimi naelewa zaidi. Njoo hapo, ingia kwenye setting. Ingia kwenye sehemu ya captions. Utakuta hapa kaandika auto, hapa kaandika nini? English auto generated. Mwambie auto translate. Atakuletea lugha, chagua. Labda mimi nitaweka Kiarabu moja kwa moja. Utakuta sasa hivi anatafsiri hiyo video kwa Kiarabu, wakati huyo anazungumza Kiingereza. Mwingine ananiambia mwalimu, mbona Kiswahili vipi? Chagua mwenyewe, kwani wewe umekuja setting. Angalia. Lugha za Afrika nyingi bado zijaingia kwenye nini? Technology. Mpaka yani hii tunasema hii ni karne ngapi? 21, lakini lugha za Afrika bado zijaingia kwenye technology. Tukianzisha courses za programming, kila mtu anakimbilia kwenye chakala yake. Watu wanajificha, wataka kabisa kutokea kwenye coding. Lakini hapo hapo analalamika kwa nini Kiswahili hawakioni. Sasa atakiweka nani? Wakati mwalimu katangaza coding, tunakimbia kama wazee wetu kipindi kile akiwakimbia kodi ya nini? Kodi ya kichwa. Unajua? Wewe ujui. Wewe ujui, mtoto ajui. Enketa jitahidi kuhakikisha baadhi ya vitu kama hivi vinakaa sawa. Mungu akipenda huko mbele hata mtandao utaanzisha wa kucheza na Kiswahili tu, vitu kibao ambavyo wenzetu wamevifanya kwenye lugha zao na sisi tuvifanye. Mungu akipenda. Tuende kwenye nini? Njoo nikupe tiki nyingine. Tiki gani? Nataka hii video ni play wakati simu yangu iko mfukoni. Unasemaje? Imetulia eti? Hiyo mzuri. Simu iko mfukoni. Kikawaida huwezi kuplay YouTube wakati simu umeweka mfukoni. Ita stop, si ndio? Okay, trick hii babalao. Kwa sababu hata YouTube mwenyewe ameitangaza, jamani tumekuleteni trick mpya. Tunafanyaje? Bonyeza kwenye setting. Utakuta hapa kaandika lock screen. Bonyeza lock. Screen ya sasa hivi imelokiwa. Maana yake nini? Maana yake simu hata kama nitafanya nini hapa, mimi hapa nachezea, naichezea simu sasa hivi, lakini video haiathiriki, umeona? Mpaka hata juu nimekuja kufungua, lakini video inaendelea kuplay. Maana yake sasa hivi naweza kuweka simu mfukoni nikaendelea kusikia anachokitaka. Wow. Sasa nakwambia hivi, kuondosha utabonyeza ile sehemu imeandikia, bonyeza ku unlock, tap to unlock. Sasa hivi tumeifungua. Kwa sababu hiyo kinani unaona tikisika. Hiyo ni tiki ya kimtoto. Sasa nikupe siri. Njoo nikupe siri hapa. Watu wengi hawajui. Kama unatumia Infinix utachekelea. Na kama huna, jaribu, uende kawa unayo hii feature. Hii ni feature gani? Sauti yangu ni ndogo. Hii sauti tufanye haisikiki vizuri. Mimi nataka nizidishe zaidi hapa. Iwe mara mbili yake. Au unatazama video ambayo sauti yake iko chini. Unaizidishaje? Fungua hapa. Wakati anakimbia, alikanyaga askari. Bonyeza hii direct. Usalama barabarani na kumsababishia majeraha. Tukio hili ambalo linaonekana kama ni la kawaida na hutokea katika maeneo mbalimbali. Kuna tofauti kubwa eti? Hii ni NK, si sawa. Na tiki ya mwisho ni full screen. Bonyeza kidole, maana yake kinakuruhusu kufanya full screen. Hii ni tiki ya kawaida, hata mtoto mdogo nadhani anaielewa. Hii ni NK. Tunalenga wewe uwe modern professional. Santeni.